السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا ماني كي بنزي تيتم توم محمد صلى الله عليه وسلم بلا يكتوليش وقتي تنجي كتك موضوعيات موجة كموجة kulingamana na muda na pia kulingamana na uchache wa ilmu zetu. Swala ambalo kwamba laonekana ni la kawaida, swala ambalo kwamba limebadilishwa mpaka jina, likapewa jina ambalo kwamba mwenye kusikia jina kama hilo ikawa na yeye watamani ku masala yanayohusiana na zina. Leo zina yaitwa starehe, yani mtu kwenda kuzini aambiwa fulani apenda starehe sana. Yale mambo maovu maovu tuyabadilisha majina kutoka kwenye uovu wake, tukayapa majina ambayo kwamba ni kinyume na namna yalivyo mambo kama yale. Mtu akiwa ni conman, akiwa ni mwizi, aambiwa ni mjanja, yani wenyewe sema ujanja wa mjini. Yaani mtu akiwa ni conman aitwa ni mjanja mtu kama huyo. Yale mambo ambayo kwamba ni maovu tuyabadilisha majina. Sasa sisi tuona zina ni kitu cha kawaida. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam atuambia: ma min dhanbin ba'da ash-shirk billah a'dhamu 'inda Allah min nutfatin wada'aha ar-rajul fi farjin la yahillu lah. Hakuna dhambi yoyote baada ya kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani lile dhambi la kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio dhambi kubwa zaidi. Hakuna dhambi lolote baada ya kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala a'dhamu 'inda Allah, ambalo kwamba ni kubwa zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, min nutfatin, kuliko tono la mani, wadha'aha ar-rajul, tono kama hilo amekwenda kuliweka mtu fi farjin, katika tupu, la yahillu lah, tupu ambayo kwamba si halali kwake yeye kuweka tono kama lile la mani. Yani mtu amekwenda kustarehe na mwanamke ambaye kwamba si halali yake. Tabaan tupu yaweza ikahalalishwa, lakini kwa namna yake, kwa sheria ambayo kwamba imewekwa, kwa taratibu ambazo kwamba ni za kidini zilizowekwa. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam akatuambia: ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahalaltum furujahunna bi kalimati llah.
Mcheni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wanawake, ikija ni suala la wanawake, mche Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa innakum, hakika yenu nyinyi, akhadhtumuhunna bi amanatillah, mumewachukua hawa wanawake kwa mani amana kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, na mukazihalalisha tupu zao kwa kilma cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tupu yaweza kuwa ni halali, lakini kwa taratibu zake. Ila ikija ni kinyume na hivyo, tayari yaingia katika madhambi makubwa ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ameyataja. Sasa sisi tuona ni jambo la kawaida, na la hatari zaidi imekuwa sasa pia kaumu Luti yaonekana ni kitu cha kawaida. Yaani fulani ni basha yaonekana ni jambo la kawaida tu, tuishi naye, tukaa naye, ni kitu cha kawaida, kitendo ambacho kwamba chatikisha arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akbaru makhluqatillah, kiumbe kikubwa zaidi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kinapofanyika kitendo kama hichi yatikishika kwa hasira ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuona ni kitu cha kawaida. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wala yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min da, walakin yuakhiruhum li ajalin musamma wa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Mola Subhanahu wa Ta'ala law atawapatiliza waja wake kwa kila kile ambacho kwamba wanachokifanya, ma taraka ala dhahriha min daba, katika mgongo wa ardhi kusingebaki kitu chochote, yani watu wote wangeangamizwa. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma wa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Sasa kumekuwa na matangazo ya kutangaza kaumu Luti, ya kusifia kaumu Luti. Yaani ulimwengu umefikia katika hali kama hini. Waweza kununua kitu, kumbe kitu kile ukikitumia, wakitumia huku watangaza nini? Watangaza kitendo kama kile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ikiwa mtu kuenda kuweka tone la manii kwa mwanamke ambaye kwamba si halali yake, ni dhambi kubwa. Kaifu mtu kuenda kufanya kitendo cha kaumu Lut, yuko katika hali gani? Yuko katika hasira gani na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, siku moja waambia masahaba zake mambo sita mutakapo yashika kwa namna ambavyo kwamba nimewafundisha, basi nachukua dhamana ya kwamba siku ya kiyama nitamshika mkono mtu kama huyo nimtie peponi mimi mwenyewe. Yani ukishika mambo sita kama haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam amechukua dhamana kwamba amejidhamini yeye mwenyewe atakushika mkono akutie peponi. Hii ni raha iliyoje kushikwa mkono na Mtume sallallahu alayhi wasallam akutie peponi. Na moja katika mambo sita haya ni mtu kuhifadhi tupu yake. Yani mtu ikawa hafanyi matendo ya uzinifu, hata hafanyi matendo ya uovu, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, unapozungumza ukawa wasema ukweli. Jambo la kwanza, yani wewe ukishikamana na ukweli, basi hii ni moja ya sababu itakayokufanya kushikwa mkono na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuingizwa katika pepo. Bali mtu akizungumza akiwa sema urongo, ni moja katika alama za mtu mnafiki. Mtume alitwambia, ayatul munafiq thalathun, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Yani kusema urongo ni moja katika ya alama za leo. Maisha yetu yako namna gani? Tunapofanya biashara tutia urongo ndani? Tunapo yani namna tunavyoishi, tuishi kiurongo urongo, tuishi hali ya kuwa urongo umetuzunguka kila namna, kila upande. Ni hatari. Ule mmoja siku moja wamekaa katika baraza, ikawa mmoja sema, bana, tulikuwa katika safari zetu za uvuvi baharini, basi asubuhi kama kawaida yetu alfajiri baada ya swala tumekwenda kuvua. Asema tulipambana na samaki, namna alivyokuwa mkubwa, kuanzia asubuhi mpaka jioni hatujamaliza upande wa kichwa peke yake. Yaani wamfuatilia yule samaki mwisho wake ni wapi, kichwa hawajamaliza. Angalia namna ulivyokuwa urongo. Yaani samaki kichwa peke yake hawajamaliza kuanzia asubuhi mpaka jua lazama. Kuna bwana mmoja msikiza tu.
Asema yule bwana alikuwa akisikiza asema na sisi bwana tulikwenda katika safari yetu moja China tukatembelea katika factory moja ya kutengeneza masufuria. Asema nilikwenda kuona sufuria ndani kuna mafundi 600 nje kuna mafundi 600. Wale fundi wa ndani akipiga nyundo au wale mafundi wa ndani 600 wakipiga nyundo wale wa nje hawasikii kama kuna nyundo imepigwa. Wale wa nje wakipiga nyundo wale wa ndani hawasikii kama kuna nyundo umepigwa. Ule bwana samaki akaruka salala. Sufuria ina gani hiyo? Ule wa sufuria kumuliza huyo samaki uliomuona atapigwa na sufuria gani? Yaani samaki kuanzia asubuhi wao mfuata kichwa tu hujamaliza. Hakuna sufuria yenye kutosha ila hii ambayo kwamba yatengenezwa na mafundi 1200 waliokuwa ndani 600 na waliokuwa nje 600. Sasa maisha tunayoishi saa zingine tufanya mtu mitani, ah bana ni mtani tu unakufanyia jokes tu. Lakini kumbe jokes kama zile zime. Sasa hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama alivyotuambia asema unapotoa ahadi ukaitimiza ahadi kama hiyo basi lazima nitakushika mkono siku ya kiyama nikutie peponi. Na hii nayo ni moja katika alama za mtu mnafiki. Mtu anapotoa ahadi kisha asitimize hii ni katika alama za mtu mnafiki. Kisha la tatu akasema unapoaminiwa ukawa watekeleza imani kama ile hufanyi khiana. Mtu amekuamini amekupa biashara yake ukahumfanyi khiana katika biashara kama ile. Mtu amekuamini akakupa kazi yake amekuachia nyumba yake amekuachia ikawa hufanyi khiana katika kile alichokuachia. Kisha jambo la nne mtu kuhifadhi tupu yake. Yule mwenye kuhifadhi tupu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam amedhamini kwamba atamshika mkono siku ya kiyama na amtie peponi. Na mwenye kuhifadhi macho yake na mwenye kuhifadhi mikono yake. Haya ni mambo sita ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam amewatajia masahaba zake ama amewafundisha masahaba zake. Leo mtu yuogopa kuzini kwa sababu kuna maradhi. Mtu yuogopa kufanya zina. Wewe angalia saa zingine mtu waweza kumpa ndugu yake wasia akamwambia bana wapenda wanawake chunga kuna maradhi. Yaani yamkhofisha ule usia ampatia mwambie achunge kuna maradhi. Yaani endelea kufanya lakini ujue kuna maradhi. Wakati maradhi ya leo yameletwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam asema zina inapokithiri na Mola Subhanahu wa Ta'ala hukithirisha kila aina ya maradhi. Yaani kukazuka maradhi sampuli ambayo kwamba hatujui yametoka wapi kwa sababu kumekithiri zina. Kwa maradhi yametoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hatufai kuogopa maradhi. Tuogopa kwenda kuzini kwa sababu kuna ukimwi. Aogopa kwenda kuzini kwa sababu kuna maradhi ya zina. Lakini aloleta maradhi hayo ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukuogopewa ni nani? Ni maradhi ama ni Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala aloleta ile maradhi. Na ameleta maradhi kwa sababu ya zina imekithiri. Lau ingelikuwa hakuna masala ya zina, maradhi yasingekuweko. Ndio Sayyiduna Abu Bakar al-Siddiq katika maradhi ambayo kwamba alikufa nayo ndani yake walikuja baadhi ya watu kumtembelea. Wakamuliza ya Amir al-Mu'minin. Ala nad'u laka tabiban? Kwani hatukuitii daktari, tabibu akaja akakuangalia, akakutibu? Sayyiduna Abu Bakar akawajibu at-tabibu kad ra'ani. Tayari daktari ashaniona. Madha qala at-tabib? Tabibu amesemaje? Sayyiduna Abu Bakar akamwambia innahu fa'alun lima yurid. Tabibu anambia mimi nafanya kile ambacho kwamba nataka. Akimkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba haya maradhi alionipa ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye tayari yajua kile ambacho kwamba ninachokipitia. Na ndio akasema maneno haya, kaifa ashku tabibi mabi walladhi kad asabani min tabibi. Vipi nitamstakia daktari wangu kile kinachonisibu wakati yote yale yalionipata yametoka kwa nani? Yametoka kwa daktari wangu. Yaani kile kinachonifika daktari wangu yajua. Kwa hiyo mustami'i al-kiram, mtu afaa aogope zina kumuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sio kuogopa zina kwa kuogopa maradhi.
So maradhi yameletwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mushkil ambao kwamba uko leo sisi tuwaozesha, ima mtu akaozesha kijana cha kiume ama akaozesha kijana cha kike, mtoto wa kike, lakini mahala ambapo kwamba wazazi wengi wakosea, baada ya harusi kuna pressure kubwa, ima ni kijana aende nje akafanye kazi pengine mwaka, miaka miwili ama miaka mitatu, na huku amemwacha mtoto wa kike. Haya ni masuhulia ya wazazi. Wewe watakiwa kabla ya kumwozesha binti yako, maana una nia ya kwenda kufanya kazi nje, mimi sharti langu ni moja tu, kama utakwenda kufanya kazi nje, binti yangu nenda naye, mchukue. Lakini mzee bana, mimi nakwenda kutafuta maisha. Ule lengo la kuolewa si kutafuta maisha. Pengine ule mwanamke kwao alikuwa kila vizuri kuliko unavomlisha wewe, alikuwa akivaa vizuri kuliko unavomvisha wewe, alikuwa kilala kitanda kizuri kuliko unachomlaza wewe. Lakini nini lengo la kuolewa na wewe? Lile lengo la kuolewa hasa liko wapi? Kwa sababu kama ni maisha wazazi wake walikuwa wampa, lakini kuna kitu ambacho kwamba hakipati kutoka kule kwa wazazi wake, ndiyo maana akaja kwako. Ima ni umchukue uende naye ama uketi naye. Sasa mtu atakwenda kufanya kazi miaka miwili, miaka mitatu, endo kutafuta maisha, maskini mwenzake yuumia. Ndiyo Sayyiduna Umar bin al-Khattab katika moja ya ulinzi wake alikuwa kilinda usiku, akapita katika nyumba, amsikia mwanamke alalamika. Mwanamke atoa mashairi, asema: tatawala hadha al-laylu waswadda janibuhu فأرقني ألا خليل ألاعبه فوالله لولا الله تخشى عواقبه لحرك من هذا السرير جوانبه. أسمى تطاول هذا الليل وسكم يكون مريف وسود جانبه ناكم تاندا زيزا بمزوني مواك يعني وسكم مريف وكيش يكون كيزا كم تاندا ونادوك وقت كروم ومبوكم بوكوبك ياكم kisha naniiza. Fa arrakani alla khalila ulaibuhu, asema ikanipelekea sina rafiki wa kucheza naye wa kuzungumza naye. Fa wallah, naapa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, laula Allah tukhsha awaqibuhu, lau sikwa kuchelea adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, la hurrika min hadha sariri jawanibuhu. Asema hiki kitanda sahihi ingelikuwa chatingishika. Sayyiduna Umar asikia maneno kama hayo, akatoka na hasira mpaka kwa binti yake Sayyidatuna Hafsa, ambaye kwamba ni mmoja katika ummahatul mu'minin, mmoja katika wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ni binti ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyidatuna Hafsa akatoka mpaka kwa Sayyidatuna Hafsa, akamuuliza mwanamke aweza kukaa mbali na mume wake kwa muda gani? Sayyidatuna Hafsa akawa yuasita, mbona baba leo ameniuliza swala kama hili? Na Umar akakaza sura, akaona hii ni serious, akamwambia baba, miezi minne. Mwanamke aweza kuketi mbali na mume wake kwa muda wa miezi minne, aweza kuvumilia, lakini inapozidi miezi minne sasa huwa ni stress kwake, huwa ni dhiki kwake. Kwa hiyo mtu amekwenda kufanya kazi nje mwaka mzima, ni makosa makubwa sana. Watakwenda kufanya kazi usioe. Lakini mtu tena, angalia wengine, ameoa baada ya wiki huenda, au mwanamke ameolewa baada ya wiki ndio kufanya kazi nje. Lolote litakalotokea, masuhulia ni kwa wote. Ule mwanamume ana masuhulia, wale wazazi wana masuhulia. Kwa hiyo haya ni makosa yafanyika. Tukimaliza kisa cha wale mabwana watatu ambao kwamba waliofinikwa katika lile pango, ambao kwamba ni kisa maarufu.
ikawa hakuna namna ya kutoka. Kila mmoja akatawassal kwa amali yake. Wale watatu ambao kwa bando mahala tunapopataka, ikawa sasa mwanya ushatoka, waona nje, lakini hakuna njia ya kutokea, yani bado hawawezi kutoka. Ni ule mmoja atawassal na yeye na amali yake, ndio mwanya jiwe liweze kuondoka upate njia ya kutokea. Ule mmoja akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu, nilikuwa nampenda kwa kweli, lakini lengo la kumpendea ilikuwa ni kwa ajili ya haramu, na yeye kila mbinu ninazotumia kama mwanamume zilifeli. Sasa siku moja yule binti akapatikana na jambo ambalo kwamba hakuna mtu aweza kumkimbilia isipokuwa aje kwangu. Na mimi nikamwekea masharti, ya Rabbi, nikamwambia, ikiwa wataka nikutimizie hili lako, lazima na wewe unitimizie langu. Ule mwanamke akawa amekubali kwa shingo upande. Sasa wakati tuko baina ya, kwa lugha rahisi, baina ya majabali mawili, asema yule mwanamke akamwambia yule mwanamume, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, usiende nyumba, usiingie nyumba katika madirisha, ingia nyumba kupitia mlangoni, nifuata zile taratibu zake zinazotakikana. Ule kijana, ile ittaqillah ikamshtua, karudi nyuma. Basi alimwambia yule binti, bana, jambo nitakufanyia free, na mimi sihitaji kitu chochote kutoka kwako, nahitaji niombe msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, kama nimelifanya hili kwa kutafuta radhi zako, kwa kutafuta radhi zako, ya Rabbi, naomba utufungulie njia. Ikawa ile ndio sababu ya yeye kufunguliwa njia, wakatoka katika pango kama lile. Kwa hiyo wakati hauturuhusu, kwa haya machache tumuombeni Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina istami'una alqawla فاتبعون احسنه اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين